nimepata na yule msichana wako. What's up guys, you know what, this is 2023 and Captain Juma himself is here back with great content. You know what, this year I want to entertain you, I want to educate you, na pia tutakufungua macho. Mambo ya mapenzi, hey hey! Plot yenye wanaishi, hapo ndani, na club. Hako na club hapo ndani hata. Na penye nimemwona hivi, halikuwa anaenda kutupa matakataka kwa dustbin. Penye ziviti zenye nimemwona, hata kama wewe mzazi, uwezi hata kumbali. Sitakwambia. Cheza, welcome to our YouTube channel. We go tell you what to do about it, but remember it's always subscribe, bwana, like. Bwana, ni kama umeshindwa kulea mtoto wako, si ndio? Yeah, basi nilikuwa nataka. Basi nipe yeye. Yeah. Ama utatuma fare. Mtumie fare na yake na yangu. Sasa tumeanza kulipa mahari sasa. Mimi usinitishe kitu. Mimi naenda nimchukue. Mlete nyumbani, alafu sasa naanza kulipa moja moja 50, leo nakupea 10 ka 50. Comment and share with friends. See you guys.